Habari gani binti yangu? Nzuri baba. Kwema? Kwema mama, hajambo? Baba, nimeishiwa na pesa ya matumizi. Ningependa nitumie shilingi 20,000. 20,000? Wiki tatu nilituma 15,000. Pesa umepeleka wapi? Nilichapisha karatasi za kazi na kulipa kodi, na pia nilifanya manunuzi. Sina pesa sahihi. Mambo magumu, mimi napambana sana. Nyumbani hali si hali. Sasa nifanyeje kweli? Sawa, nitakutumia 1,000 kwa sasa. 1,000 ni kidogo. Baba, ongeza, kwa sababu mahitaji ni mengi sana. Haya, nitakuja kukutembelea wiki ijayo. Sawa, karibu sana. Niletee chapati za mama. Sawa. Sante, kwa heri.